Come in. What is happening here? Oh no, Nanini. Ninendele? Who is she? Unimpamwagando. What? Yani kuna gati za kuniambia hivyo? Niko naye. Ebu amka. Wewe ni nani uniambie niamke? Wewe mwambie mimi nani? Uni magic, uni sati. Wewe bonga. Ah, wewe, please usinishike. Nitakupigana mwana kupigania huko nje. What is happening here? Wewe unaona nini sio ni msichana? Na kwa hapa na kuna mimi na tunajienjoy. Mhm. Ni nini mnataka? Bu. Jenny. Please nishike. Hebu kwanza toka tuongee. Toka. Wewe, please. Nini wangu wote kuna mtu anataka? Joka. What is happening here? Hebu kwanza mwambie atoke. Hakuna mali nenda my friend. Shut up. Ndio nampigania mbali. Hapa kwangu ni mali kuna amani. Mimi namaza. My house. In my house there is peace. Mchacha kwa udembe. Ona, okay, kaeni chini tuongee. Niambie. Okaa chini kwanza. Sikai chini. What's happening? Kama utakaa chini, mwende mtaenda mpigane nje. Mimi niko na vitu za kufanya. So hapa kwangu kuna kwa na peace, na kwa nime create. Mtu akiwa na vita anapigania huko nje. Ama mkae chini tuongee kama watu wazima. Sawa. Mwambie atoke tuongee. Hawezi toka, wewe ni main, ndio maana uko side right. Huyu ni side chick, ako side left. Ndio anaweza left any time. So, unless to get chick to ongea. Sikiza. Lazima ufungue akili. Huyu kwa hapo na dogo. Na anaweza tusaidia. Wewe hiyo taxi umekuja nayo hapa. Hiyo pesa ilitoka wapi? Unajisikia wewe? Hiyo pesa ilitoka wako na pesa kwao. So unasikia? Huyu kwao wako na pesa. Ukiona shida kidogo kidogo kama hizi nywele nini, salon, kucha, hata sort. Mimi nishuke na pesa za deal. Wewe tulia na wewe pia. Na wewe fungua akili. Huyu hapo na connections za wakora. Kitu ni kipotea unaweza tafuta kwao. Unaona? Mtu akikuchokoza kidogo ako na gang. Ya watu kaa 10 wanaweza kuja hapo wamvae. So muishi na amani, mjue vile mtaishi pamoja. Sasa lazima muaccept kukaa na amani hapa. Wewe kama magic, lazima uaccept kusotiwa bills na huyu. Can you imagine kama pesa yako ya salon hauguzi mshahara? Unaona? Na wewe uaccept protection and security from her. Hebu nyamaza. Mimi sitakaa hapa nisikize ujinga. Unasikia? Eh? Hakuna ujinga, ili ni wit. Yani fikiria, lazima ujue. Jipange. Kana ye. Sawa, mimi nitakana ye, ni sawa. Na? Nitakana ye, wewe unataka kuenda, wewe enda. Ni sawa, mimi nitakana ye. Mimi wacha nilipiange tu nyumba. Let her fail. Si unaona, that is where she comes in. Si unaona, unaona. You may understand. Now the point is warm. Mbefe ya.